Tunaweza kataza kipulikulei kuuzia raisi shamba? Tunaweza? Shamba ya kipulikulei tumelezwa ni yake halali? Akitaka kuuza? Sia uzia yule anataka? Yo nimekuja hapa, diyo kama kuna shamba ambaye ya mtu hapa, raisi amechukua, aje hapa ni mpeleke kwa raisi. Jia mwambie, mheshimiwa rais, ulichukua shamba yangu. Kwa sababu shamba ya kipulei, kama ni hiyo, tulifuatilia na mheshimiwa Gadhareki wakati ule mwingine. Na nilijua hiyo maneno yote. Hata huyo mzee nikatafuta namba yake na nikakwambia unipe namba yake nimpigie. Siku hiyo sikuwa najua ako na shida ya pesa, ni mzee na ni mgonjwa na anataka kuuza shamba. Na ndio niligudua hiyo. Lakini mumelemea tu hapa kwa MCA na hamtaki kuja kudhibitisha maneno ama kusaidiwa. Kwa hivyo ile tunaona ni uongo. Na huo uongo umekuwa mbaya. Ate naona mtu kwa hiyo karuninga akisema kama Ruto ako na shamba hapa, aje ameuma title deed na meno. Surely you have no respect for the president. Unakuja kuchochea watu ati ndio wakasirike wamenyang'anywa shamba. Mtu adhubutu kufunga shule. Serikali iko hapa. Na unafunga shule kwa sababu gani? Wacha watoto wasome. Mimi mashule ninajenga na DCC na OCPD. Hao vijana wameshikwa. Kama waka hawakuhusika, mimi ndio naomba rais wangu kwa hii kameme nimeshika wawatiliwe. Kwa sababu walatumiwa na jangili inaokota pesa. That man has got money. Mtu wako na njaa sana ya mashamba na pesa. Anazunguka Kenya hii akiwaambia kuna shamba dabibi. Akichukua pesa. Hako na ofisi hapa ya kuuza shamba. Hako na ofisi Kongoni ya kuuza shamba. Hako na ofisi flyover ule Kinago ya kuuza shamba ya dabibi. Ako na ofisi Gilgil ya kuuza shamba. Ako na ofisi kule Kiambu Wangige ya kuuza hii shamba. Ako na ofisi Bomet. Ako na ofisi Kisii. Ako na ofisi Eldoret. Na ako na ofisi Meru ya kuuza hii shamba. Huko kote amechukua pesa. Na saa ile anajua anatafutwa na serikali, ndio anakuja hapa kuwaokota, ndio muwe ngao yake. Awaambie mmenyang'anywa shamba. Anawatumia kama ngao. Because he's a criminal. Hapa kuna shamba hao mwanamweredi wamejieleza. Kuna shamba dabithi. Hii watu yote niliita ofisi. Nikaambie leten documents. Serikali iwasaidie. Hata wakili bonis walikuweko, tulikuwa tumaita wote. Mtu anasema dokumenti yangu inatayarishwa, ingine iko mahali fulani. Sasa story haisaidi. Ukiambiwa leta kitambulisho, wewe toa kitambulisho. Wacha kusema ati ulizaliwa wapi na wapi. Watu walisema ati watafunga shule. Na kuna watu wanajua kuongea vitu hawezi kweli. Si hata mdomo yako irudishe kidogo. Unafunga shule ya nani? Me, I want to dare wajaribu. Nataka kudea wajaribu. Shule, hawa watoto ni wa serikali. Kama utaki ande, unaweza kaa naye nyumbani na bado tutakuja kukuuliza kwa nini hajaenda shule. Akiwa kwako na ni wako, utuambie kwa nini hajaenda shule. So, hapo ikibidi tuweke askari ndani tutaweka. Najua mlinunuliwa firimbi na fufuzela. Ati muende mukanyenye. Na mtu yote anajua kwa sababu nyinyi mlienda huko mkajipiga picha. Si picha ndio tunatafuta nyinyi nazo. Kama unajua huko kwa hizo picha, wewe kuja ujisalimishe kwa mapema. Tunaweza kuongea. Lakini kama unajua huko kwa picha, hata kama wewe ni mama ama mwanaume na huko hapo,
Nataka kuwaonya kwa mapema. Iko ahadi. Baada ya 19 vile vita vya kikabila vya miaka ya 90. Serikali ya hayati mzee rais Daniel Toroitich Arap Moi akaagiza walioadhirika na vita vya kikabila vya Enosupukia na sehemu zinginezo Kericho na kwingine kwa wapate ardhi. Wale wetu watu wetu walikuwa pale Mayela. So in 1994 eka 10,000 zikagawa na sasa ndio zikapewa Minister of Lands and Settlement, zikapewa watu sasa walio kule Moidabi. Kuna phase 1 ambayo ilipewa Kikuyu, phase 2 ikapewa Maasai, phase 3 ikapewa Kalenjin. 70 wazazi wetu ambao walikuwa ni wafanyakazi wa Delamere miaka ya 70 wakashikana wazazi ama wazee 200 wakamwendea Delamere akamwambia angetamani kuwa na shamba lao. By then walikuwa naishi pale Central na mahali ofisi ya chifu iko. Mzungu mmoja alikuwa anakaa hapo na mwingine hapo juu, walikuwa naenda foleni hapo kila asubuhi. Wengine walikuwa naishi kule Devidi, lakini wote walikuwa nakuja hapo Central wawe assigned their duties. Kwa hivyo walipoomba mzungu wakatafuta wakachanga pesa, si ati walipewa. Unajua ni vyema kusema ukweli wa mambo. Baba yangu aliniambia sikupewa, walipewa. Walinu hata kama hawakununua the market rate by then, walitoa shilingi 1,200 na akapewa shamba. Na mimi tumeumia, mtoto wangu saa hizi ako Naivasha sofa, hajai lima, yeye ni mfanyikazi kwa kule kwa Israeli kule, alikuwa afanya kazi zake. Mimi si mkulima, hatujai lima hii shamba. Shamba ilikuwa ya baba yetu, tukisabii ndashindwa na kufia bure tu. Hiyo tukua na wazazi wengine tunalilia haki ya watoto wetu waachiriwe jamaa. Hali popote mzazi wake yako wengi hatujapatana juu sipatikanagi. Wajitolee ili tuende kupatie pesa maakili ili watoto wetu waachiliwe. Wale baada ya DC kuchukua shamba 1984. Ile walikuwa nalima ngano kama Delamere, kulikuwa na ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama na kondoo. ABC in 1996 lima. Nikamwambia Kikulei kama wengine alikuja na ni haki yake, na akapewa nini? Na akalipa 15,000 per acre for the 3,000 acres. Wale wengine ambao walipewa mashamba, kuna watu walikuwa kuja mpaka Mogakwa, kuna mtu watu 10 wanunua plot, shamba haiko wamekatakatana, hata wajaleta official surveyor, hata wengine wanafanya hivi ya miguu. So bado tunahitaji msaada mkubwa sana mheshimiwa wetu Jerry Kera katusaidia, kama tujengee ofisi. Na wewe na hivi karibuni pia ulitusaidia DCC. Sasa tuko na assistant chief hapo ofisini. Aje mtakatifu tuomba na kwa nini? Amen. Asante. Alishikana. Anaitwa Natuli. Naona baadhi ya members wa Natuli wako hapa. Angapi wako hapa members wa Natuli? Hao unaona nyuma yako ACC kikwataniwa hapa. Singependa hiyo part of our negotiation. Hata kama utatafutia mali tunaweza nunua, si wapi? Si ambayo imekuwa na mzozo. Utatafutia shamba ingine. Akasema ndio, itawapatia interface shamba la kununua. Na mheshimiwa tu mnamuona tukiwa kwa ADC, akainstruct MD aniitie Kipkulei. Kipkulei nikaitiwa. Uwanja ulipeana 1975. Na hii shule ilihamishwa kutoka Central 1976. Ndivyo kivatia? 1970, hii shule ilikuwa Central. Primary haikuwa hapa. Ilikuwa pale Central. Wazo yangu ni kusoma kitabu. Na wana hakujua kama ataitwa asome. Na si kujua, sio hiyo maksudi ya kuja mkutano. Maana watu wana different translations. Sikuja na Catholic kaongezwa shamba. Mko na 5 acres. Eh? So walifanya juu chini akaenda kwa ADC. Akiwa kiongozi wa Catholic wakaongezwa 2 acres. Sasa 3 acres. Sasa wako na 5 Catholic. But acquisition and transfer of LR 1695 to the defendants, but we are not called to give evidence. Yekas tukaketi tukaagana tutoe koti masema tutoe 10 lakini mwisho na kitu kubaliana 8 sijui kamati kama alifuata hivyo 8 iende kwa Tabin Secondary School liko na 2 acres from Delamere CADC. Kanisa la Catholic
liko hapa chini. Hawa makanisa matatu Delamere ndiye aliwapea mashamba. ADC mwanzo wale ambao walikuwa karibu na serikali wakati ule walipata. Wengi kuwa kwa jeshi, wengine wapi? Na wachache ambao walikuwa wanafanya kazi. Tumeenda naye mpaka kwa ADC. Nakambia ndio rekodi tuko nao, tunaona hapa tunajaribu. So wakati kile walianza kugawa ADC, hewala, mimi nilihubiri kama Yohana mchana. Nikimalizia shamba kitabu. Niliwaahidi kwamba nitawasomea ile kesi. Nani hiyo nyingine? Nani atasoma hii ruling? Ni kadogo tu, ni kadogo tu. Nani atasoma?